Bismillahirrahmanirrahim. Ninatoa nasaha kwa ndugu zangu Waislamu kutokana na haya mambo yanayoendelea katika jamii. Miongoni mwa hatari za bid'a katika jamii, watu wanasema kwani kuna ubaya gani katika jambo hili na la kheri? Ubaya upo. Sisi tunakuuliza, hal faala dhalika an-nabii sallallahu alaihi wasallam? Je, mtume amefanya jambo hilo? Jawabu la. Je, maswahaba wamefanya jambo hilo? Jawabu la. Je, wanachuoni mashuhuri wenye kujulikana wamefanya jambo hilo? Hajafanya. Lakini mwisho wa siku wanalifanya, alafu unasema hakuna ubaya. Kiuhalisia utasema kweli halina ubaya, lakini kwenye dini na ubaya, kwa sababu dini imekamilika. Kwenye dini hakutaki rai. Una rai, peleka kwa mke wako, muulize tupike nini, tutie chumvi kidogo, chumvi nyingi. Lakini kwenye dini imekamilika, haitaki ziada. Kwa nini nasema maneno haya? Kwa sababu tunaona uzushi unakuja kwa hali iliyo kubwa sana. Nimeshuhudia miongoni mwa bid'a kwa macho yangu ndani ya Zanzibar. Nilishuhudia bid'a siku ya kwanza hiyo, unaenda kuzika mazishini, tunaswalia. Kabla ya kuswali watu wakasoma Qur'an. Nikamuuliza akhi mmoja, mbona hili jambo ni jipya na sijai kuliona toka niende mazikoni, msibani sijai kuona jambo hili. Uzushi huu unaona hapa umeanza. Yule akaniambia, kweli maana hata Zanzibar hakuna mambo haya. Haya, istoshe siku hiyo ikapita, tukaenda sehemu nyingine mazishini, tukaona watu nao pia wanasomea kabla ya kuswalia maiti. Kwa hiyo hatari ya uzushi huo, ule uzushi unaenea. Kwa hiyo hilo jambo sasa hizi limeenea. Sasa hizi kuna uzushi mwingine, watu wakirudi Maka wanapigana maulidi. Umetoa wapi? Je, ndio tulifundishwa hivyo? Kwa sababu kwenda hija ni ibada. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake waliporudi hija alifanya hivyo? Mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kuwarejesha azima, lakini pia mfanye yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Msizushe katika dini. Kwa watu wameshaanzisha hilo la kupiga maulidi wakirudi Maka. Mwaka mwingine utakujiona wanapiga na wanafanya bid'a nyingine zaidi ya hizo, wakiambiwa kuna ubaya gani. Ubaya upo kwa sababu Mtume hajafundisha hivyo. Kwa hiyo nasaha zangu, tunapofanya jambo lolote ambalo linahusiana na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye kwa utaratibu alioweka Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani tufanye jambo kwa ikhlasi na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni nasaha, mtumie yote yule ambaye unamjua, lakini pia ambaye kafanya hilo jambo, mnasihi atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ibada ya hija ni ibada takatifu sana, si ibada kuchezea. Hija ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikubali, malipo yake ni pepo. Kwa hiyo ibada ya hija unatarajia kusharudi kwa Allah, unatarajia umerudi hija umesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, unatarajia pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa siku baada ya kufanya mema unaenda kuzusha katika dini. Huoni maajabu hayo? Kwa hiyo tuweni makini katika matendo ambayo yanamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Nasaha hizi ninazitoa kwenu nyinyi, pia mwafikishie ndugu zenu. Wa bihadhihi wallahu a'lam.